In Maile Saba Kitale, Transnzoia County, the posho mill is one of the most important places. Maize is the staple. In fact, this county is one of the leading maize producers. Hali ya maisha imepanda na tulikuwa tunategemea ugali sana. Tunapenda kula ugali na mboga kama sukuma na suja. Lakini tumeshindwa kuenda kushaga mahindi kwa sababu VAT tangu ipande wameweza kupandisha bei ya kushaga unga. The posho miller has had to adjust the prices. Kushaga mahindi imekuwa shida. Ilikuwa shilingi 5 lakini sasa imefika shilingi 20 kwa korokoro moja. Hiyo bei sio mzuri sana, inatushinda sisi wote. But that's not the only problem. Tumepanda mahindi lakini hakuna pesa. Raundi sasa tunanunua mahindi shilingi tunauza tunatakiwa tuuze mahindi gunia shilingi 2500 na sasa mahindi imeshuka bei. Serikali sijui mnatuonaje. Roda is not exaggerating. Maize farmers like John Samoy are bracing themselves for tougher times ahead. A way of life is at risk. After all, man must eat, man must live. Maisha iko ngumu namna hiyo, itabidi tuweze kuchamusha mahindi angaa watoto waweze kuishi. Kwa sababu bila kukula mwananchi hawezi kufanya kazi. Dorcas Wangira, Citizen TV.